Hatimaye videographer maarufu kwa jina la COLLO KWALA ameweza kupumzishwa pahala pema peponi. Kumbuka kwamba hafla ya mazishi yake imeweza kuandaliwa siku ya leo katika eneo la Rusinga. Unapata kwamba watu wengi maarufu wameweza kufika katika hafla hiyo ili kumpa heshima ya mwisho COLLO KWALA. Ni swala ambalo limekuwa likizungumziwa sana mitandaoni ya saa baada yake kupata ajali na kuaga ghafla kwa kifo ambacho kwa kweli hakikuwa kinategemewa kwa sana. Na kwa hivyo yote 9-10 ni kwamba COLLO KWALA ameweza kupumzishwa pema peponi, na sisi kama Vic Dimples tunaomba kwamba roho yake ikapumzike pema peponi. Iwapo kutakuwepo na taarifa zozote ambazo unahitajika kujua, bila shaka hapa ndani ya Vic Dimples utakuwa unapata ujio wote. Unachohitaji ni kusubscribe ili kupokea taarifa zaidi pindi tunavozi upload, au sio? Tupatane tena.